Mimi nikikupea simu yangu sio ni kama kuweka pilipili kwa macho. Wewe utalipuka wewe. Na najua wao mama ni hatari, wakishika simu 1 minute, wanataka 2 minutes, 1 minute tu anaingia hapo. Bila vitu. Ah, rafiki yangu Kanure, congratulations sana. Najua Kanure so, as I will behave. Ile mchezo unakuwanga naye na sisi, uanze kuweka break. Otherwise, mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi sina mawaidha ya kupatia Kanure na Faisal siku ya leo. Kwa sababu, Kanure rafiki yangu, udhoni mdogo yangu, ili tunaongea naye sana. Huyu Faisal niliongea naye 2 weeks ago kwa muda. Unajua nilipenda sana tukio pale kwa nyumba. Faruka aliwaongelesha. Kando na urafiki na biashara na mambo yote tunafanya, ikifika familia mambo yanakuwa tofauti. Mambo yanakuwa tofauti kabisa. Urafiki yangu na wewe Kanure, na urafiki yako na wengine wote ni ya wewe wakati umetoka kwa mlango wa boma yako. Lakini ukirudi kwa boma mambo pia inakuwa tofauti. Si kweli? Ndio tunataka tuambie mwende mheshimiane. Mfanye kazi kwa bidii. Unajua mimi naamini Mwenyezi Mungu. Ya pili ninaamini pesa. Ya tatu, wazazi yangu wanafika. Mbona niseme hivyo? Bila bidii na bila kufanya kazi na bila kuwa na pesa, hatuwezi kuwa na sherehe mzuri kama hiyo. Sio kweli jamani? So heshimu pesa, alafu wazazi, alafu watoto yako, kwa sababu namba moja ni Mwenyezi Mungu. Alafu hiyo pesa ndio inachukua mpaka wazazi wako. So mwende ufanye bidii. Kanure, huyu Faisal umemchukua leo, mwende msae watoto. Hatujakuja hapa kuwapigia makofi, hatujakuja hapa kuimba tu ovyo ovyo, hatujakuja hapa kwa sababu hatuna kazi. Tumekuja hapa kwa lengo moja. Mama na baba wamepatikana, production wamepatikana. Hili mtuleta hapa. Atajokuja kwa sasa sisi ndo rafiki yako. Na mimi naambiaga nyinyi, kusawa watoto ni muhimu sana. Mimi nilisawa watoto wangu wa kwanza nikiwa matatu. Mimi niko na watoto zaidi ya 10. Sijana na wewe. Hata ukuja kwa msiba hata kuja. Hata wewe. So mwende msaidie watoto. Na ile wakati ya kusawa watoto na saa ya kusawa watoto, Mungu alitenga. Hii mchana yote fanya hii kazi kile yote. Ikifika saa jioni anza kupiga sabu kumna kufanya hiyo kazi za watoto. Kwa rahisi na mnaimu. Kuna waste time kwa sababu huyu ugo, atakuwa ugo, amekuwa ugo, huyu mama wako Faisa. Ataka ikifika Disemba, watoto watatu wakienda kwa kina Kanure, watoto watatu wanakuja pandeni. Akituma huyu kwenda kuita shakasi mwingine hapo ile nyumba nyingine, atuma mwingine kiberiti, yani bado kuna spare ya mmoja hapo. Yani mkisa watoto wangu kama barato sio yeye. Mwingine akienda ngambo, mwingine anaye mnabaki tena peke yake. Unajua siku hizi kuna majanga. Unapata familia mtu wako na gari tano. Wako na gari tatu. Wako na nyumba kubwa. Wako na watoto wawili. Mtu mwingine amefika sasa mahali ameenda university na ameenda wapi? Nyumba na baki empty. Ile gari unatembea peke yako. Sasa hiyo gari ni wewe, simu na music. Na kana watoto wako kwa hiyo gari ya nyuma. Wako wanafanyana. Baba mwingine anataka baba kwa ile nia hapa juu. Sasa unasikia vizuri kama familia. Hata wewe sio nataka sema kwa kuna mission sana. Kuna timu yote hapa. Hapa ni kwetu ni mzuri sana. So leo msikie haraka. Msikie haraka.
kuna warembo wengi hapa. Kuna warembo wengi hapa, hata wengine wako mbunu, wengine wako tawa na wanaongoja. So, afadhali sana. Isikuwe tu ni kanuni peke yake. Sisi ni wakarimu sana. Kama mliona engagement yetu mzee. Sasa engagement yetu ni British. Nyinyi tukikuja engagement kwetu sio kitu yenye mara tano. Naenda rudi mbuzi, naenda rudi sijui nini. Yaani sisi mazuri. Unajua hata wakati ile kama nilikwenda kwa finya kidogo. Sasa nikaingilia hapo nataka nireject. Na akarudi nyuma. Akaya pia namba 2. Hai ni jekwa nyinyi mngetuangaisha sana. Mngetuangaisha sana. Umesoma leo at least. So mimi nataka niseme pongezi. Ni ala yangu mimi sisi. Kijana hata ni kanuri hii ni kwa jora na nyoo. Kwa Faisa. Sikia my friend. Sasa marafiki wengi anza kujituka. Anza kujituka. Kana akili yenye iko mbele kidogo. Najua mambo ni ngumu. Najua wasichana wasikizi wengi. Wakiona umeolewa. Kuna mwenye anapiga hesabu ni namna wewe kutoka kwa nyumba yako mkae kama yeye. Na ufanye research. Kuna nakwambia. Wengi wanako single. Wakiona unaendelea vizuri, wanapiga hesabu namna ya kuchangia wako wengi hapa nje. So wanakupangia. Wanawaza unajua kama ndio jana tulimwona na dem flag. Kuna yule juzi sio mmoja ni. Wewe usiku na haja na yeye ndio yote. So long as kuna ndio ni bali. Na ana akuna responsibility zake. Nasikia? Na usishike simu ya tatuwe. Na kanuna usijaribu kushika simu ya Faisa. Unajua huyu Faisa ni mrembo. Huyo ni mwanzo. Ukitembea hivi kidogo kuna dema za kukatia tu, hiyo ni kawaida. Atachukua namba hapo akuandikie message. Pia kuna mwenye atachukua namba akuandikie message Faisa. Natia tu wanajuana. Aende ukipata hiyo message nyumba inakomboka. So kila mtu mkae rada. Kaa mbali na simu ya kila mtu. Hebu nasikia wengine wanasema ati kama wewe ni mzuri kabisa usilete hii simu yako. Mimi nikikupea simu yangu sio ni kama kuweka pilipili kwa macho. Italipuka wewe. Anajua wa mama ni hatari, wakishika simu 1 minute. Wanataka 2 minutes, 1 minute sio na ingia kwa. Inaleta kisirani mingi kwa nyumba. Yeye anasema. Ama ni nadala. Sio kweli. So vizuri vizuri na mwende kanisa. Kanisa ni vizuri kweli. Mbeleka watoto wenu kanisani au msikiti. Yaani mtoto aanze kuanzia chini. Atakuwa na heshima kubwa sana na ataelewa mambo mengi. Mimi sitaki kusema sana.